يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema za ziada kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, na kuhusieni sina kusahau nafsi yangu katika swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika mwenye kufaulu au atakayefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama ni yule aliyekuwa akimtii na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, katika muda huu mubarak tunapenda kuzungumzia kupeana faida kunako Muislamu kutumia muda vizuri, Muislamu kutumia neema ya wakati vizuri, kwani sote hakuna siyefahamu ndugu zangu katika imani ya kwamba muda haunaga rafiki. Muda ukishaondoka haurudi tena. Hata ukihesabu saa kama lile, siku kama ile, lakini ni ya mwaka mwingine au ni ya mwezi mwingine. Kwa maana hiyo, leo ni siku ya Jumamosi, itakuja kufika siku ya Jumamosi ya wiki inayokuja, uweze ukasema hii Jumamosi ndio kama ile iliyopita. Ile Jumamosi itakayokuja itakuwa ni Jumamosi aidha ya tarehe zingine kabisa tofauti na tarehe ya leo, au ya mwezi mwingine tofauti na ya mwezi huu, au inaweza ikawa ya mwaka mwingine tofauti na ya mwaka huu tuliokuwa nao. Ndugu zangu katika imani, neematul waqti ni jambo ambalo wengi katika Waislamu, wengi katika wanadamu wanalipuuzia, hususan kwenye matumizi yake. Tunapozungumzia neematul waqti, maana istimaluhu bijayyid, kutumia muda vizuri, kutumia neema hii ya muda tuliopewa na Allah vizuri. Na tunaposema kutumia neema ya muda vizuri, kufanya mazuri ndani ya muda huo. Na mazuri yamegawanyika sehemu nyingi. Kuna mazuri kama kumwabudu Allah, jambo kubwa. Kuna mazuri kutafuta riziki. Kuna mazuri kujipumzisha kwa ajili ya nini? Kujipumzisha kwa ajili ya muda wa baadaye uwe na nashati, uwe na uchangamfu katika hizo ibada au kutafuta riziki. Kwa hiyo nafikiri tutakuwa tukizungumzia katika haya matatu, kwamba kutumia muda katika ibada, kutumia muda katika kutafuta riziki, na kutumia muda kujipumzisha kwa ajili ya kujiandaa na ibada muda unaofuata. Ndugu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, waqad qasama Allah fi al-Qur'an al-Karim, hakika ameapa au ameapia Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an tukufu sehemu nyingi tofauti mbalimbali, akizungumzia neema hii ya muda, ikiwa ni kama kumkumbusha mwanadamu kufanyia au kutumia muda vizuri pasina kuupoteza. Kwani tadhiya alwaqti, kupoteza muda ni katika mambo yasiyokubalika, kwani hasara ndio kubwa, hasara ndio nyingi ukilinganisha na faida za kupoteza muda. Ndugu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ameapa, na sote tuwafahamu au tunaofahamu kwamba idha qasama al-azim fa innahu azim, akiapa mkubwa tambua kwamba kilichoapiwa pia ni kikubwa. Ukiona aliyeapa ni mkubwa, basi kilichoapiwa na chenyewe ni kikubwa. Sasa hakuna mkubwa kuliko Allah. Bila shaka kiapo kilichokuwa kikubwa na cha kuzingatia zaidi ni kiapo cha Muumba wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoe mfano,
Leo ukiwepo mradi, mfano kuna ufunguzi wa kitu fulani, labda ufunguzi wa chuo kikuu, labda ufunguzi wa kiwanda, anaweza akafika rais, anaweza akafika labda waziri wa viwanda, anaweza akafika labda waziri mkuu au naibu waziri mkuu. Lakini leo uwezo ukawa wewe unafungua shule yako ya chekechea katika mtaa wako, ukataraji mgeni rasmi awe rais. Kwa sababu gani? Kule kufungua chekechea si kwamba ni jambo dogo, ni kubwa, lakini haijalingana pengine na huyo rais. Lakini ukisema tunafungua university, chuo kikuu ambacho pengine watu wakatoka sehemu mbalimbali kuja kusoma pale ndani ya nchi, pengine na nje ya nchi, kwa hiyo hilo jambo litaonekana ni mu'tabar, litazingatiwa zaidi, kiasi ambacho litasababisha au litakuwa ndio sababu ya kufika hata kiongozi wa ngazi za juu. Kwa hiyo kwa Allah ndo zaidi. Allah hawezi kuapia kitu ambacho ni cha mchezo. Allah hawezi kuapia kitu ambacho hakina maana. Allah hawezi kuapia kitu ambacho hakina manufaa. Allah hawezi kuapia kitu ambacho ni cha kijahili. Lazima Allah ataapia kitu ambacho aidha ni cha kutuonya zaidi au kutuambia kuna manufaa, kwa hiyo tukipambanie zaidi kitu hicho. Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Qur'an, suratul Asr, wal asr. Tunaapa kwa muda wa al-asr. Al-asr ni muda katika zama. Sasa Allah alisema wal asr, tunaapa au tunaapia ndani ya muda wa al-asr. Tunaapia nini? Allah anasema innal insana lafi khusr. Ndani ya muda ule wanadamu wengi wanakuwa katika hasara. Ndani ya muda ule mwanadamu anakuwa katika hasara. Mwanadamu anakuwa katika upuuzi. Mwanadamu anakuwa katika mughafala. Mwanadamu anakuwa katika mambo ambayo si ya kumpatia akhira yake, bali ni ya kumpa madhara siku ya akhira. Lakini Allah akafanya istithna, akasema illa alladhina amanu wa amilus salihati, isipokuwa wale ambao hawapo katika muda ule wa hasara, wale ambao wapati hasara katika muda ule wa al-asri, ni alladhina amanu wa amilus salihati, ambao wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala haqqa al-iman, wanamwamini uhakika wa kumwamini Allah, wanatamka shahada zao na wanalinda shahada zao, wanaswali swala tano, wanafunga, wanaleta adhkari, dhikri tofauti, wanaleta tauba kwa yale waliyofanya katika dhunub, madhambi yao, lakini pia wanakuwa ni wenye kutangulia yusabiquna fil khairat, na kutangulia, wanakuwa na hirs katika kufanya yale yaliyokuwa mema. Hao ndio ambao katika muda ule wa asiri hawana hasara. Kwa sababu gani? Wana imani wa amilu salihati, na wanatenda mema katika muda ule, wanaswali swala kwa muda wake. Lakini hawakuishia pale, bali Allah subhanahu wa ta'ala akasema watawasaw bil haqq. Watu wa namna hiyo wanahusiana haki, wanahusiana vitu vizuri, wanahusiana mambo ya kujenga aidha dunia au zaidi kujenga akhira, lakini wanahusiana mambo ya haki, wanahusiana haki pengine za watu, haki kila mtu apate haki yake kutokana na anavyostahili akili. Watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr, wanahusiana haki na kuhusiana subira. Mzangu, subira ni kitu kikubwa, kama tunaofahamu kwamba mwanadamu hawezi ukaishi katika dunia hii pasina ya kupewa mitihani, bali kuletwa tu katika dunia, kuletwa tu ni mtihani. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya suratul Mulk, baada a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqa الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. محل الشاهد الذي خلق الموت والحياة. الله يوم أحاي يوم الموت كيف والحياة نأحاي وصبغان ليبلوكم أكبمين أيكم كتكنين أو نناني كتكنين أحسن عملا, فكيفان vitendo vizuri zaidi, atakayefanya amali njema zaidi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anataka kwenye maisha yetu ya duniani yawe mazuri,
tuwe na subira, tushukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hususan ikiwa ni mambo mabaya ya kuudhi nafsi zetu, ya kutuhuzunisha nafsi zetu, mtoto amefariki, mke wako kafariki, ndugu yako amepata tatizo, wewe mwenyewe umepata tatizo, umeibiwa kitu cha thamani, basi uwe ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe sasa, wale wanaohusiana subira, basi hao wako ndani ya faida, hawako ndani ya hasara. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema wadhuha, tunaapa kwa dhuha, muda wa dhuhuri ule, jua lile, walfajr, tunaapa kwa kuchomoza kwa alfajr. Allah amekuwa akiapia muda, zama sote, vyote vyapo vya Allah subhanahu wa ta'ala vinatutaka mazingatio, vinatutaka tuzingatie, tufanyie kazi, tuogope, bali tusipoteze neema kubwa ya muda. Sote tufahamu Uislamu kwamba vitu vizuri vipo, vitu vizuri vingi tu vipo, lakini mazuri yote mnayoyaona yamepatikana ndani ya muda. Jambo la kusoma ni zuri, linapatikana ndani ya muda, ukitumia muda vizuri. Kutafuta riziki ndani ya muda, kumtembelea mgonjwa ndani ya muda. Kwa hiyo muda ni kama chombo kikubwa maalum cha kutumia watu kupata mazuri yao. Muda ni chombo kikubwa, muda ni jambo au ni nafasi ambayo mtu akitumia nafasi hiyo, basi ana uwezo wa kufanya na akapata mpaka radhi, mpaka pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah alipoona mwanadamu atapataje radhi zangu, atapataje mazuri yangu, atapataje janna, pepo yangu, sasa akaweka muda, sekunde, madakika, masaa, masiku, mawiki, miezi, mwaka, miaka. Sasa ukitumia vizuri dakika, ukatumia vizuri wiki, ukatumia vizuri sekunde, ukatumia vizuri miaka, basi unapata, unalipwa yale mazuri, kwa sababu muda ulitumia vizuri. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa akiapia sehemu mbalimbali vitu vingi, lakini huo muda amewapia sana kwamba watu watumie vizuri muda wao, lakini wasiuchezee. Nimechaka wasichezee muda, watumie vizuri. Na leo tutazungumzia inshallah kwamba hususan kutumia muda katika suala la nini? Suala la dini, kutumia muda katika kusoma dini, kutumia muda kumjua mwanadamu, kumjua Mola wake, mwanadamu kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Ukatumia muda huu uliopewa na wewe Allah, kumjua wewe Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kujua mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja na dini hii, akaja na mwongozo, akaja na Qur'an, akaja na nuru, akaja na baraka, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu zangu katika imani, katika jihadi kubwa kabisa zilizobaki katika ulimwengu huu, basi miongoni mwa jihadi hizo kubwa za juu ni Muislamu kusoma dini yake, Muislamu kusoma dini yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, anasema katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, akhrajahu al-Imam Muslim. Mtume amesema katika hadithi, au anasema Mtume sallallahu alaihi katika hadithi tukufu, waman salaka, na yeyote atakayeshika tariqan, njia, akatoka sehemu moja akashika njia kwenda sehemu nyingine, lakini lengo lake ni yaltamisu fihi ilma, yaltamisu ay yatlub, akitafuta ndani ya njia hiyo, akikusudia katika safari yake hiyo ilmu, kutafuta ilmu. Inawezekana ikawa ni ilmu ya kidunia, lakini hususan ilmu shari, elimu ya mja kumfahamu Mola wake, mja kufahamu dini yake, mja kufahamu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi mtume anasema atakayefanya hivyo, sahala Allahu lahu bihi, Allah atamfanya mtu huyo uwepesi, tariqan, wa njia yake, ila aljanna, ya kwenda peponi. Subhanallah. Mzangu katika imani, hii ni neema.
ukitaka njia rahisi zaidi Muislamu ya kwenda peponi, ya kwenda wapi? Peponi. Yani kinyume chake kuepushwa na adhabu za Allah, kinyume chake kuepushwa na adhabu nzito za Allah ambazo mwili wa mwanadamu hauwezi kuvumilia adhabu hizo hata kidogo, hata kidogo. Basi wewe ufanyeje Muislamu? Shika njia, ukiwa una nia kwenda kutafuta elimu gani? Ya kumjua Mola wako, elimu ya kujua dini yako, elimu ya kujua nabii wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini umjue nabii wako Muhammad? Ni kwa sababu ukishajua nabii wako Muhammad tangu anazaliwa mpaka anakufa, japo kwa ufupi maisha yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi alivyoishi ndani ya muda ule tangu azaliwe mpaka afariki, bila shaka utakuwa na wewe umepata kuishi maisha yaliyokuwa mazuri ya kuridhiwa na Allah. Kwani alipoulizwa Aisha radhiyallahu anha an khuluqi nabii sallallahu alaihi wasallam, kunako tabia za mtume, rehma na amani za Allah ziwe juu yake, kwamba Aisha, tuambie ni zipi tabia zilikuwa hizo za mtume? Mtume alikuwa na tabia zipi? Alisema khuluquhu alquran, tabia zake za mtume ni Qur'an. Yani ukisoma Qur'an, mazuri yaliyo kwenye Qur'an, basi mtume aliishi hivyo, aliyaishi aliishi Qur'an, aliishi kama Qur'an inavyoelekeza. Sasa ndio maana tunasema mwanadamu ukaenda kusoma kumjua Mola wako, kujua dini yako na nabii wako, sasa muda kwa hakika utakuwa unatumia vizuri. Na mtume anasema hapa kwamba njia yako ya kwenda peponi itakuwa ni nyepesi, sahala Allahu lahu bihi. Kwa hiyo njia ile ya kwenda kusoma, basi yeye ndio kuna uwepesi wa kwenda peponi. Subhanallah. Kwa hakika vijana walikuwa katika vyuo tofauti tofauti wakisoma elimu hii ya dini, nasema basi sio kama wanapendwa na Allah, wanapendelewa zaidi. Yani wametoka kupendwa kule kwa kawaida, basi Allah amewapenda, amewapendelea zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala amewatakia kheri. Katika hadithi nyingine mtume anasema yule ambaye Allah akamtakia kheri, umfahamisha katika dini, umfahamisha mambo ya dini, sio jahili katika ibada, si jahili katika mfumo wake wa maisha. Kwa sababu gani? Amtambua, anayo elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa na hapa tunatumia nafasi hii kuhimiza vijana wa Kiislamu kwamba wasiache kusoma elimu ya dunia, lakini wakiwa wanajua kwamba waipe nafasi kubwa elimu hii ya dini, kwani hata makusudia kuumba kwetu wanadamu Allah ameelezea ndani ya Qur'ani, katika sura Adh-Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa lengo la kuumba majini na watu ni kwa ajili ya kuniabudu mimi. Sasa uwezi kumwabudu Allah kama humjui huyo Allah ni nani. Kwanza umfahamu Allah, umwelewe Allah, kama vile ambavyo serikali haiwezi kukupa ajira mpaka kwanza usome. Kwamba wewe ni mwalimu wetu, kuanzia leo tumemsajili, tumempa ajira, lakini tuna vyeti vyake. Umesomea chuo labda umesomea University UDSM Dar es Salaam, umesomea labda UDOM jijini Dodoma, au ameenda labda Sauti Mwanza. Kwa hiyo mpaka uhakikishe kwamba huyu katoka shuleni, ndio maana tunakupa. Sasa na wewe kabla ya kumwabudu Allah umsome. Nikisujudu nitasemaje? Nikirukuu nitasemaje? Mke wangu tukitarafiana nifanye nini? Mirathi iwe vipi? Lakini pia nikiwa natembea njiani nitumie njia gani za kutembea? Mtume alikula vipi? Alikuwa akilala vipi? Aliishi vipi na wake zake? Alikuwa ana wanawake wengi mtume, zaidi wanawake 5, 6, 7. Mtume alikuwa na wanawake katika hadithi nyingine 9, hadithi nyingine 11. Aliishi vipi na hao watu? Mbona sisi tunashindwa wanne? Ni kweli yeye alikuwa ni maasum, ni kweli yeye alikuwa ni mtume wa Allah, ana ilmu, ana karama, ni waliullah au ni zaidi ya waliullah, ni mtume wa Allah. Lakini sasa angalau sisi tupate elimu ndio hawa wanne, hawa watatu, hawa wawili tuliokuwa nao, huyu mmoja, basi ukae naye kwa mwenendo, mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Japo huwezi kumfikia kama mtume, hata swahaba huwezi kumfikia, lakini sisi tuwe nyuma yao kimwenendo, kiitikadi, naona kiibada. Sasa hapo ndo unasema mimi angalau namwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu tumefuata mafundisho ya mwalimu bora wa umma huu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu katika imani, bado tunaendelea na mada yetu ya kwamba tutumie muda wetu hasa
katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tukiwa tuna maudhui yetu ya kwamba kutumia muda hususan katika mambo ya ibada, na tukiwa tunaangazia elimu hivi sasa kwamba elimu ni katika ibada. Elimu ni katika ibada kubwa, na kama tulivyosema hapo mwanzo kwamba ni katika jihadi kubwa kabisa. Jihadi kubwa. Nyinyi mnajua sasa hivi wazazi wengi wamekuwa wapeleke vijana wao kusoma dini, kwa sababu wakidhani labda dini hii kwa kuwa haina malipo labda duniani, kwa kuwa haina ufadhili labda duniani, kwa kuwa haina mikopo duniani, kwa kuwa haina mshahara mkubwa, wasomi watu wa dini wengi kwamba wanaonekana labda dhaifu, hawana magari, hawana. Lakini kwa hakika ujira ni mkubwa. Ujira ni mkubwa ndugu zangu. Riziki aliyoandikiwa mwanadamu ndio hiyo hiyo. Hata asome dunia ni hiyo hiyo. Kwani ni wangapi ambao wamesoma dunia hii wana vyeti na hawajaajiriwa na serikali mpaka leo? Nimewahi kumsikia mtu mmoja mwandishi wa habari huko nchini Kenya akisema kwamba kuna akimnukuu mtu mmoja aliyesoma na rais wa Kenya wa hivi sasa William Samuel Ruto kwamba alisoma naye darasa hili, na anasema yule mtu kwamba alikuwa ni genius kuliko hata Dr. Ruto. Kabisa alikuwa na akili nyingi na vyeti yanavyo. Lakini mpaka leo hajapata kazi yoyote, hata ya uhasibu, hata ya kufundisha. Hajapata, sio shule za serikali au si ajira ya serikali, hata ya binafsi vyeti yanavyo. Alishoamua ni nini kuvichoma moto. Na akiwa na laumu zaidi kwamba kwa nini nimesoma na Ruto, ambaye mtu ambaye alikuwa darasani, mtu ambaye ni wa kawaida, mimi namsidia hata akili. Ana vyeti, yeye ni president, ni rais wa nchi ya Kenya. Mimi sina hata mwenyekiti wa wilaya, sio mwenyekiti hata wa kanseli kabisa mimi. Kwa hiyo akakata tamaa, lakini yote ni kwa sababu gani? Hakuwa na matumaini, hakujua kwamba kadari ni kitu gani, ndio maana akafanya vile. Sasa tunasema tusifike hatua hiyo. Wazazi, ndugu yangu mzazi, ndugu yangu Muislamu, kijana wako, binti yako, mpeleka asome dini, mpeleka hifadhi Qur'an, mpeleka kwenye madrasa. Hakuna chuo ambacho utaweza kupata maadili kuliko vyuo hivi vya dini. Wala leo uweze ukaenda dukani ukasema kwamba mangi naomba nipimie labda adabu ya shilingi 5,000. Uwezi. Mangi naomba nipimie adabu ya 2,000, mimi na 2,000 yangu nipimie robo labda ya adabu. Uwezi. Lakini ukishawasili katika vyuo vya dini, sio vyuo vya kiserikali. Tuelewana vizuri Uislamu. Sio vyuo vya kiserikali. Vyuo vya dini. Serikali huenda ukatii kwa sababu tu muda ule. Lakini baadaye ukarudi kwenye simu yako ile ya zamani ya ujahili. Lakini upande wa dini watakwambia vizuri mashaka zetu, walimu wetu, Allah wahifadhi, awahurumie na wape mwisho uliokuwa mwema, namna gani ya kuishi katika maisha ya duniani kwa kutii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumtii, kwa kutumia mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila kusahau kwamba tufuate wale maswahaba kwa sababu wao walimuelewa vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hata kama uko na mwalimu wako, uko katika system ya chuo pale, uangalizi wa chuo, uko peke yako, ukiangalia ukitazama tu alama zile za Allah, alivyoumba mbingu, alivyopandisha mbingu pasina ya nguzo, alivyotandika ardhi, milima kaifanya ni vigingi vya kufanya ardhi isitingishike. Lakini ukajiangalia ulivyoumbwa wewe na Allah, ulivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ukaangalia bahari, maziwa, mito, unaona, basi wewe automatic moja kwa moja utamwamini Allah. Wala utasubiri si profesa anioni, si kama vyo vingine. Kwa hivyo vile tunasema ni elimu, mashallah, ipo na tusaidia kujua dunia yetu. Wala tansa nasibaka mina dunia. Aiwa, hatukatai, lakini tufahamu kwamba hii elimu ya dini ndio elimu top. Mimi nimeshuhudia sana ndugu yangu Muislamu, vijana wakati kijana hajamaliza hata la 7, hajasoma tangu hajawahi kusoma chochote, lakini akianza masomo ya dini, mahesabu atajua, inawezekana na mambo mengine akajua. Kwa sababu gani? Elimu, yani automatically kama elimu ya dini kuna kila elimu, yani ndio mama wa elimu. Baada hata hii mitaala yote nimeibia kwenye mitaala ya dini ya Kiislamu. Kwa ndugu zangu katika imani, wazazi, ndugu zangu, tuwapeleke watoto wetu kusoma, wasome dini. Wasome dini. Riziki ni ile ile aliyompangia atakula. Narudia, riziki ni ile ile aliyompangia Allah atakula ile, na muda wake ukiisha, hata kama riziki ipo kubwa, lakini muda wa riziki wa kukaa duniani vitu ataviacha, kuonyesha kwamba kinachoingia tumboni na kutoka ndio riziki yako, si kile ambacho wewe hujaingiza tumboni, si kile ambacho wewe haujatafuna, ambacho umeshakishika ukakitumia ndo chako. Nguo ambayo umeivaa ikaisha ndo yako.
Kiatu ambacho umekivaa mpaka soli ile ya mwisho kabisa ikaisha, ndio kiatu chako. Sio viatu umenunua unasema hivi ni vyangu, sio vyako. Wewe sema hii mimi nimeazimishwa na Allah, muda wote vinachukuliwa. Aidha uchukue wewe tukuzike, alafu vigaru na wengine, au viibiwe, au kwa namna yote atakayoitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndugu zangu katika imani, tunaendelea na mada yetu kwamba tujitahidi kusoma dini, kuhifadhi Qur'an. Kuhifadhi Qur'an tukiwa wadogo. Watoto wetu kuhifadhisha Qur'an wakiwa watoto wadogo. Kwani kuhifadhi Qur'an ni kufungua masomo mengine. Ni kufungua masomo mengine au ulum ash-shar'i, sira, fiqh, tauhid, nahwu, sarf na masomo mengine, kwamba ukiwa mtoto umehifadhisha Qur'an mapema, kwanza masomo mengine yanakuwa ni sahihi, ni pesi. Kwa sababu gani? Alianza system mapema. Na Qur'an maneno moja kwa moja maneno ya Allah. Kwa hiyo kama amehifadhi maneno ya Allah, Allah atamtia baraka na atasoma na masomo mengine. Lakini leo tumeona nakuta mtu amefika hapa kama miaka 40 hawezi kusoma sura tu Al-Fatiha. Bali akitoa salamu yenyewe ni vituko, ni vicheko yani. Kwa hiyo ni kicheko kikubwa kwamba hata salamu hata hawajui. Sasa kama salamu hawajui, tumwambia soma sura Al-Fatiha. Kwa sababu gani? Akutilia umuhimu kwenda madrasa au kujipeleka kusoma dini yake. Kwamba kuhudhuria pia durusi hizi, mihadhara. Licha ya kama elimu ya darasani hii, lakini unaposikia kuna elimu, basi Muislamu ana tabia ya kuhudhuria. Kuna shehe fulani atakuwepo kutoka sehemu fulani, basi wewe hudhuria. Siku ya leo na njaa, siku utapata vitu ambavyo ni vizuri, kupata muda kuuliza maswali ndio bora zaidi. Hayo unazidi, usiwe na dharau, usiwe na kiburi, usiwe na kiburi, usijione kama mimi nimeshasoma au mimi najua sana. Hapana, wewe fika, sikiliza, uenda kusikiza kwa yule, uenda kufungua zaidi kila moja na namna ya ufikishaji wake. Kujitahidi kuhudhuria harakati za elimu na kuuliza maswali kwa yale ambayo wewe hujayaelewa vizuri. Lakini pia kuandika elimu, kuandika ulichokisoma. Kitaba ni katika njia ya kupata elimu. Lakini pia kutilia umuhimu kile ulichokiandika. Kwa kutilia umuhimu kivipi ulichokiandika? Kutilia umuhimu kwa kufanya mraja, kupitia hata kama uko mbali na mwalimu. Kwa hiyo hapa pia tunaambiwa wanafunzi kama sisi ambao maskini ndio wanafunzi ambao tunaanza kusoma masomo ya dini, kwamba jamani, tufanye mraja, tupitie, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atie baraka. Lakini kingine ni kufanya nini? Ni kuchagua vitabu ambavyo vinanasibiana na wewe. Unaona, ikhtiyar al-kitabi al-munasibi wal-waqti al-munasibi lil-qira'ati. Kuchagua vitabu vinavyonasibiana na wewe, yani vitabu ambavyo vinaendana na level yako. Sasa wewe unaanza alif au unatafuta sahihi Bukhari na sahihi Muslim, unatafuta tafsiri ya Qurtubi. Hapana, unaenda kidogo. Elimu ni marhala, elimu ni daraja. Uwezo ukampeleka mtoto shule ya msingi ukasema leo mwanzo darasa la 7, ataanza darasa la kwanza au akaanza awali kabisa chekechea, kaja anazidi kusogea, kichwa chake kinazidi kupanuka zaidi na anazidi kupewa material tofauti. Lakini wale wakati munasib, na muda mwafaka, kuna muda wa kujipumzisha, kuna muda wa kusoma. Sio wewe saa 6 mchana washikabegi waenda chuo. Hapana. Na sijasema kwamba usiende kusoma saa 6, lakini vizuri zaidi uamke mapema, usome dini yako, upitie Qur'ani asubuhi kabisa. Kwa Qur'ani al-fajr, inna Qur'ana al-fajr kana mashhuda. Na maana usome muda mzuri. Ule muda wa kairura sio muda wa kusoma, ni wa kairura huo. Muda wa chakula ni muda wa chakula huo. Muda wa kusoma ni wa kusoma. Na Muislamu, nafikiri tutamalizia na hadithi mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya kwanza ambayo inatuambia kwamba mwanadamu akishafariki, narudia, mwanadamu akishafariki mambo yake yote ukatika. Subhanallah. Mwanadamu ana thamani, lakini kishafariki thamani inapungua kwa hakika. Kama mwanadamu kishafariki, ndugu yangu Muislamu, basi mambo yako yote unyamazishwa, uanikiwi mabaya wala. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanye katika atuweke katika hifadhi yake, kujua maneno yake. Herufi moja ni thawabu 10. Msafu na herufi ngapi? Msafu una aya ngapi? Una sura ngapi? Ndugu zangu katika imani. Sasa turudi kwa Mola wetu, na wallahi khairi kubwa itapatikana. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie katika wale wenye kusikia na kufanya kazi, lakini pia awasamee waja wake wote, atusamee na atupe pepo yake, kwani hakuna kitu ambacho mwanadamu anakipigania hiyo pepo yake.
Tena tunaomba Allah atupe Firdaus al-A'la, pepo ya juu kabisa, sisi na wazazi wetu na wazee wetu, lakini pia naomba